mahali ukajifilia tu kule ukaona kwamba haiwezekani, ukajiambia kwamba wewe sio mtu. Hapana, wewe ni mtu wa thamani sana. Yaani chukua hatua. Ya, hakuna atakaye kuja kuchukulia hatua. Ni wewe mwenyewe sasa uamue kwamba mimi nachukua hatua. Ni asubuhi njema. Good morning. Tuelekee katika jiji la Bonn, eneo la Ujerumani, tupokee taarifa ya habari. Umoja wa Mataifa umeuawa kusini mwa Lebanon. Na rais wa Jamhuri ya Afrika ya Kati ameapishwa kwa muhula mwingine wa 3 kufuatia uchaguzi wenye utata. Habari kamili. Dubai. Bei ya mafuta imeripotiwa kupanda tena kwenye soko la dunia hivi leo kutokana na athari za moja kwa moja za vita vilivyoanzishwa na Marekani na Israel dhidi ya Iran, ambavyo leo vimeingia siku yake ya 32. Mapema leo asubuhi, pipa moja la mafuta limeuzwa kwa dola 115 senti 17 za Kimarekani kwenye masoko ya Asia, ikiwa ni muda mchache tu baada ya meli nyingine ya mafuta kushambuliwa kwenye bandari ya Dubai. Meli hiyo itwayo Al Salmi ilikuwa mapipa milioni 2 kutokea Kuwait na Saudi Arabia, na mamlaka za Dubai zinasema zinaendelea na juhudi za kuuzima moto uliozuka baada ya kushambuliwa drone kutokea Iran. Hapo jana meli nyingine inayomilikiwa na Ugiriki iliripoti kulengwa na makombora mawili ikiwa kwenye pwani ya Ras Tanura nchini Saudi Arabia. Beirut. Kikosi cha walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, UNIFIL, kimesema askari wake wengine 2 wameuawa kwenye mashambulizi ya pili ndani ya kipindi cha masaa 24 yaliyopita kusini mwa nchi hiyo, ambako Israel na kundi la Hezbollah wanashambuliana. Kwa taarifa yake, UNIFIL imesema walinda amani hao kutokea Indonesia waliuawa baada ya gari lao kushambuliwa kwa mlipuko usiofahamika, huku wengine 2 wakijeruhiwa, ambapo mmoja ana hali mbaya sana. Mauaji hayo yalitanguliwa na yale ya juzi, ambapo mwanajeshi mwingine mmoja wa Indonesia kwenye kikosi cha UNIFIL aliuawa kwa kombora la Israel kusini mwa Lebanon. Jeshi la Lebanon linasema pia kwa mwanajeshi wake mmoja ameuawa, huku shirika la habari likiripoti kwamba wapiganaji 3 wa Hezbollah nao pia wameuawa kwenye viunga vya kusini mwa mji mkuu Beirut. Umoja wa Mataifa, Ufaransa na Hispania zimelaani mauaji hayo dhidi ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa. Kiev. Ukraine inaanzisha ushirikiano mpya wa usalama na ulinzi na mataifa kadhaa ya Ghuba, kwa mujibu wa rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky, akiyataja makubaliano ya kihistoria hivi karibuni kati ya nchi yake na Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu na Qatar. Akizungumza kwenye hotuba zake za kila jioni hapo jana, Zelensky alisema Ukraine pia inashirikiana na Kuwait na Jordan, na tayari imepokea maombi kutoka Bahrain na Oman. Chini ya makubaliano hayo, Ukraine itakuwa inatuma mifumo ya ulinzi, utaalamu wa kijeshi na ufundi kwa mataifa hayo ya Ghuba, nayo itapewa ushirikiano kwenye masuala mengine ya kiusalama. Kwa mujibu wa Zelensky, tayari makubaliano yamefikiwa kwa ajili ya kuimarisha mifumo ya ulinzi wa anga, utengenezaji wa pamoja wa silaha na ushirikiano kwenye sekta ya nishati. Haya yote yanatokana na ziara hivi karibuni ya Zelensky eneo la Ghuba, wakati huu nchi yake ikabiliana na uvamizi wa Urusi ulioingia mwaka wake wa 4, wakati vita vilivyoanzishwa na Marekani na Israel dhidi ya Iran vikipamba moto kwenye eneo zima la Mashariki ya Kati. Tena Kiev. Mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas anaambatana hivi leo na mawaziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani, Poland na Italia kukitembelea kitongoji cha Bucha kuadhimisha miaka 4 tangu wilaya hiyo ya mji mkuu wa Ukraine Kiev kukombolewa kutoka mikono ya wanajeshi wa Urusi na kuibuliwa ukatili mkubwa wa kivita uliotendeka. Bucha iliyo magharibi mwa Kiev ilikaliwa na vikosi vya Urusi katika siku za mwanzo vita hivyo vilivyoanzishwa na Urusi mnamo Februari 2022. Baada ya jeshi wa Ukraine kufanikiwa kukirejesha kitongoji hicho, miili ya raia ilikutikana imetapakaa kwenye mitaa ya kitongoji hicho, huku ikiwa imefungwa mikono nyuma, na haraka Bucha igeuka kwa alama ya uhalifu wa kivita, na baadaye Umoja wa Mataifa kuthibitisha vifo vya mamia wa raia katika kitongoji hicho. Maafisa wa Urusi waendelea kukanusha tuhuma za mauaji hayo, na badala yake wanadai kwamba ukatili wa Bucha lilikuwa tukio lililopangwa na Ukraine yenyewe. Na hatimaye Bangui. Rais Faustin Archange Touadera wa Jamhuri ya Afrika ya Kati ameapishwa kuhudumu kwa muhula wa 3 miezi mitatu baada ya kutangazwa mshindi kwa uchaguzi uliokuwa na utata.
Touadera sasa atawala tena kwa muhula mpya wa miaka 7. Alitangazwa mshindi kwenye uchaguzi wa mwezi Disemba mwaka jana ambao uligombewa na muungano wa upinzani kufuatia mabadiliko ya katiba ya mwaka 2023 yaliyoondoa ukomo wa mihula ya kutawala na kuongeza urefu wa kila muhula kwa ambapo ushauri wa kisheria au kujumuishwa katika mikataba ya mwisho. Na miundombinu chakavu ya njia za reli nchini Kongo husababisha ajali za treni mara kwa mara. Kwa hayo na mengine, tafadhali usibadili kituo. Nahodha wako wa zamu ni mimi, Saleh Mwanamilongo. Katika matangazo haya tumekuandalia pia makala ya afya yako, lakini tuanze kwanza na uchambuzi wa ripoti zetu. Wakati vita vilivyoanzishwa na Marekani na Israel dhidi ya Iran vikiingia siku yake ya 32 leo, kuna tajwa dalili za mazungumzo ya kukomesha vita hivyo, ingawa hofu inaongezeka kuhusu mashambulizi ya ardhini ya jeshi la Marekani. Mwenzangu Mohamed Khalef na mengi zaidi kuhusu mgogoro huo wa Mashariki ya Kati. Msimamo rasmi wa Rais Donald Trump wa Marekani kuhusu lengo, mwenendo na hatima ya vita alivyoshirikiana na Israel kuvianzisha dhidi ya Iran unaonekana kubadilika kila baada ya muda. Kwa mujibu wa ripoti ya jarida la Wall Street iliyochapishwa hivi karibuni kabisa, Trump amewaambia wasaidizi wake kwamba yuko tayari kukomesha vita hivyo hata kama mlango bahari wa Hormuz utaendelea kufungwa, badala yake kuendelea na operesheni hiyo kwa siku za baadaye. Lakini ripoti hiyo ilitanguliwa muda mchache na kitisho kupitia mtandao wake wa kijamii Truth Social kwamba angeliviangamiza vituo vyote vya nishati na miundombinu mingine nchini Iran, ikiwemo mitambo usafishia maji ya kunywa, ikiwa kutakuwa na makubaliano kukomesha vita hivyo ndani ya kipindi kifupi kijacho na Iran. Kabla ya hapo, jarida nyingine mashuhuri la Financial Times iliripoti kwamba wanajeshi wa Marekani wanaweza kwa amri ya Trump wakitoa kisiwa muhimu cha Hag kilichotumiwa na Iran kusafirishia mafuta yake. Wakati huo, Trump ameliambia gazeti la New York Times kwamba mazungumzo ya kusimamisha vita yanaendelea vizuri kati ya Marekani na spika wa bunge la Iran Mohammad Baghir Khalibaf. Lakini msemaji wa bunge la Iran Ismail Baqei sambamba na spika Khalibaf mwenyewe wameshakanusha mazungumzo yote kufanyika baina ya Marekani na Iran. Kwa upande wake, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema nchi yake imeshafikia malengo yake makuu kwenye vita hivyo, likiwemo na kuviangamiza viwanda vikubwa vya Iran na kwamba sasa ipo karibuni kuvimalizia viwanda vyote vya silaha. Akizungumza na kituo cha habari Newsmax cha Marekani, Netanyahu amesema, na hapa namnukuu, kwa hakika ni zaidi ya nusu tumeshafanikisha, lakini sitaki kutangaza hapa ratiba maalum ya kumalizika vita kwa sasa, mwisho wa kumnukuu. Hata hivyo, si kauli zinazogongana na kupishana za Trump wala mashambulizi makali ya Marekani na Israel ambayo hadi sasa yamezuia Marekani kuendelea mashambulizi yake dhidi ya wale wataja kuwa maadui zake na washirika wao katika ukanda wa Ghuba. Mapema asubuhi ya leo, Saudi Arabia iliripoti kushambuliwa mara kadhaa kwa makombora masafa marefu na Iran, huku wizara yake ya ulinzi ikidai kupitia mtandao X kwamba imefanikiwa kuyadungua yote yaliyorushwa. Jioni ya jana, waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi aliandika kupitia mtandao huo, na hapa namnukuu, Iran inaiangalia Saudi Arabia kama ndugu, lakini umewadia wakati wa Riyadh kuwafukuza wajeshi wote wa Marekani kwenye ardhi yake.
Kuwait pia imeripoti wimbi la makombora na droni kutokea Iran, huku ving'ora vikilia usiku mzima nchini Bahrain, kwa mujibu wa wizara zao za mambo ya ndani. Kombora lilovurumishwa dhidi ya meli ya Kuwait kwenye bandari ya Dubai lisababisha moto mkubwa kwenye meli hiyo, ambao mamlaka za huko zimeripoti kuendelea kuudhibiti. Kipande cha kombora jingine lilidunguliwa, imesema wizara ya ulinzi ya Umoja wa Falme za Kiarabu, kimeangukia jengo na kusababisha moto uliowajeruhi watu 4 mjini Dubai. Hayo yote yanajiri wakati bei ya mafuta ikizidi kupanda kote ulimwenguni, ambako nchini Marekani kwa mara ya mwanzo kabisa ndani ya kipindi cha miaka mitatu wameanza kuuza galoni moja ya mafuta kwa dola 4 za Marekani. Shukrani sana Mohamed Khalef. Sekta ya usafiri wa angani duniani ipo katika kipindi kigumu baada ya kupanda kwa kasi kwa bei ya mafuta ya ndege kufuatia mzozo kati ya Marekani, Israel na Iran unaoendelea kufukuta. Mashirika mengi ya ndege ya kimataifa yameanza kuongeza nauli na kupunguza idadi ya safari zao ili kukabiliana na ongezeko la ghafla la bei ya mafuta. Michael Kwena na maelezo zaidi. Kabla ya mzozo kati ya Marekani na Israel dhidi ya Iran kuzuka mwezi uliopita, mashirika ya ndege yalitarajia kupata faida ya kihistoria ya dola bilioni 41 mwaka huu wa 2026. Hata hivyo, kupanda ghafla kwa bei ya mafuta ya ndege kumetishia matarajio hayo na kulazimisha mashirika kubadili mikakati yao. Mashirika makubwa ya ndege kama United Airlines, Air New Zealand na SAS yameanza kuchukua hatua kwa kupunguza idadi ya safari pamoja na kupandisha bei za tiketi katika juhudi za kukabiliana na kuongezeka kwa gharama za mafuta. Mashirika mengine kwa upande wao yamerudisha ada za ziada za mafuta ili kusawazisha ongezeko hilo la gharama. Kwa mfano, Cathay Pacific imeongeza mara 2 ada hizo ndani ya kipindi cha mwezi mmoja. Kwa sasa, safari ya kwenda na kurudi kati ya Sydney na London inatozwa hadi dola 800 kama ada ya mafuta pekee, ikiwa ndio kiwango ambacho kimeongezeka sana ikilinganishwa na hapo awali. Kwa mjibu wa Rigas Doganis, mwenyekiti wa kampuni ya ushauri ya Airline Management Group, mashirika ya ndege yanakabiliwa na kile anachokiita dhuruba kamili. Anasema mashirika yanapaswa kupunguza nauli ili kuwavutia abiria, ili hali gharama za mafuta zinawasukuma kupandisha nauli. Hali hii imeathiri kwa kiasi kikubwa mashirika bei nafuu ambayo hutegemea abiria wa kipato cha kati na cha chini. Wataalamu wanaeleza kuwa wasafiri wa aina hii wanaweza kubadili aina ya usafiri kama vile kutumia reli au mabasi, hasa kwa safari fupi. Mwaka uliopita, sekta ya usafiri wa ndege ilishuhudia ongezeko kubwa la abiria duniani, karibu 9% juu ya viwango vya kabla ya janga la COVID-19, licha changamoto za mlolongo usambazaji ambazo ziliathiri utoaji wa ndege mpya. Huu ni mshtuko wa 4 wa mafuta kwa sekta ya ndege tangu mwaka wa 2000, lakini kwa mara ya kwanza mashirika kama Vietnam Airlines yanahofia hata upatikanaji wa mafuta ya ndege kutokana na hatari ya kufungwa kwa mlango bahari wa Hormuz. Mashirika ya ndege yamekuwa yakijaribu kubadili ndege kwa kuzirejesha za zamani zilizokuwa zikitumia mafuta kidogo, lakini changamoto za usambazaji na matatizo ya injini mpya yamechelewesha juhudi hizo. Hata mashirika ya bei nafuu nchini Marekani ambayo yana ndege mpya zenye ufanisi yanakabiliwa na hatari ya kushindwa kulipa gharama kubwa za ndege hizo endapo mahitaji yatashuka. Wataalamu wanaonya kuwa mshtuko huu utaongeza tofauti kati ya mashirika yenye uwezo mkubwa kifedha na yale dhaifu. Mkuu wa ushauri ya kampuni ya IBA, Dan Taylor, ameeleza kuwa mshtuko wa sasa wa bei ya mafuta unatarajiwa kupanua zaidi mwanya uliopo kati ya mashirika ya ndege yaliyodhabiti kifedha na yale yanayoyumba. Ilikuwa ni taarifa yake Michael Kwena. DW tunavuma kwa kishindo. Tuelekee Afrika Mashariki. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali nchini Tanzania amebainisha kujitokeza mapungufu katika utendaji wa baadhi ya mashirika ya umma wakati alipokuwa akikabidhi ripoti yake kwa Rais Samia Suluhu Hassan Ikulu jijini Dar es Salaam. George Njogopa na taarifa zaidi. Ripoti ambayo ukaguzi wake ni kuanzia Juni 2024 hadi Julai 2025, licha ya kutaja mafanikio yaliyotokeza katika maeneo mengi, lakini inaonyesha wasiwasi wake kuhusu mwenendo wa mashirika kadhaa ikiwemo shirika la ndege la ATCL ambalo hivi karibuni limepanua wigo wake kwa kuanzisha safari za moja kwa moja katika maeneo ya Asia. Mkaguzi na mdhibiti wa hesabu ya serikali Charles Kichere, wakati akiwasilisha ripoti hiyo, alisema shirika hilo limeendelea kukabiliwa na anguko likipata hasara katika operesheni
zake, iliyochangiwa pia na uendeshaji usio na ufanisi wa ndege yake ya mizigo iliyonunuliwa katika miaka ya karibuni. Amesema ili kurejesha ustawi na ufanisi zaidi, shirika hilo linapaswa kumulikwa na kuweka mifumo itakayohakikisha utendaji wake una uwiano na mahitaji halisi ya soko. Pia alitaja mradi wa uendelezaji wa umeme wa maji katika bwawa la Mwalimu Nyerere, akisema kumekuwa na mapungufu makubwa katika baadhi ya maeneo. Alitaja namna serikali inavyotumia fedha nyingi kugharimia uendeshaji mashirika yake ya umma, ila hali gawio la mashirika hayo kwa serikali hailingani na kiwango halisi kinachochukuliwa toka serikalini. Miongoni mwa mifano iliyobainika ni Chuo Kikuu cha Dodoma katika mkataba wa shilingi bilioni 4.87 na shirika la umeme Tanzania TANESCO katika mkataba wa dola za Marekani milioni 4.79, ambapo ushauri wa kisheria haukujumuishwa katika mikataba ya mwisho. Hali hii inaongeza hatari ya serikali kuingia mikataba yenye mianya ya kisheria na vipengele kandamizi, hivyo kuathiri uwezo wake wa kujilinda katika migogoro na kusababisha hasara za fedha za umma. Ama wakati akitoa nasaha zake baada ya kukabidhiwa ripoti hiyo pamoja na ile ya taasisi ya kuzuia mapambano na rushwa TAKUKURU, Rais Samia aliahidi kuyafanyia kazi mapendekezo yote yaliyowasilishwa. Sasa niseme tu kwamba serikali itachukua hatua kama ilivyoelekezwa na sheria zetu na kama ilivyopendekezwa na CAG jinsi ya kuondosha mapungufu yaliyopo. Ingawa ripoti mwaka huu inaonyesha kuwepo kwa idadi ndogo ya mamlaka zilizopata hati chafu, hata hivyo baadhi wanaona kwamba bado kuna mengi yanayopaswa kuzingatiwa ili kuimarisha hali ya utulivu katika matumizi ya mali ya umma. Akichambua namna ya utekelezaji mapendekezo ya ripoti ya nyuma wakati taifa likijiandaa kujadili ripoti hii mpya, mfuatiliaji wa mambo Bob Yona anakosoa mwendo wa kinyonga katika kushughulikia yale yaliyoibuliwa katika ripoti za nyuma. Ni wakati sahihi sasa hivi tuhakikishe kwamba kila individuals ambayo yuko kwenye idara ambazo zinahusika aweze kuhakikisha kwamba anafanya wajibu wake ipasavyo. Ripoti hivi karibuni itawasilishwa katika bunge na kuanzia hapo itakuwa wazi kwa umma kuanza kuijadili na kuichambua. Kutoka Dar es Salaam, Nicho Chinjogopa wa DW. Na kwenye nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, miundombinu chakavu ya njia za reli nchini humo husababisha ajali za treni mara kwa mara. Watu lazimika kusafiri kwa treni za mizigo ambapo mara kadhaa hugharimu maisha ya watu wengi. Zuberi Ali anaangazia hali ilivyo kuhusu usafiri huo. Kwa miongo kadhaa Kongo hukumbwa na ajali za mara kwa mara zitokanazo na treni. Raia wanalazimika kutumia treni za mizigo kutokana na ukosefu wa usafiri ulio rasmi wa kutoka sehemu moja hadi nyingine. Mnamo 2014 treni iliwaua watu 48 na 160 kujeruhiwa huko Katanga. Machi 2022 vifo 75 viliripotiwa na majeruhi 125 nchini, huku hifadhi data ya AFP kidai maafa hayo ni moja kati ya mabaya zaidi duniani katika miaka 2020 na 2022. Mwezi Februari mwaka huu watu 5 walifariki kilomita chache na Kalemi. Hivi karibuni ajali jimboni Lualaba imewaua wasafiri 2 na mfanyakazi wa mamlaka ya usafiri wa reli SNCC, kulingana na kaimu mkurugenzi wa SNCC Trezor Kapuku Ngoi. Kumetokea tukio mbaya katika muhimili wa Kolwezi Lolo karibu na Kaulu. Treni iliyofanya ajali ni ya biashara na hali ni kwamba takwimu ya muda ni idadi ya watu 3 kufariki ambapo 2 ni wasafiri. Sio muda wa kulaumiana bali kufungua macho. Kwa taarifa za awali ni kwamba mwendokasi ndiyo sababu ya hali hiyo kujitokeza. Majimbo ya Katanga, Lualaba, Kasai ni miongoni mwa majimbo yenye mikasa ya ajali nyingi za treni. Kiongozi wa shirika la kutetea raia la Adid huko Lualaba, Bwana Martin Mwambi, amelalamikia hali mbaya ya reli. Mara kadhaa treni hufanya ajali na kusababisha misiba mingi jimboni Lualaba. Treni za kutoka jimboni Kasai, njia ya Kamina, Mukulakula, Kamina Lubuti, Kamina Tenke, Kolwezi Lolo, kunashuhudiwa vifo vingi sana. Tangu miaka ya 1950 na 1960, wakati wa koloni walipotengeneza hakujakuwa ukarabati wowote. Na ndiyo tatizo kubwa. Ndiyo inakuwa tatizo sana. Treni za mizigo hupakia kupita kiasi na kusababisha ajali,
huku ukishuhudiwa watu wakisafiri wakiwa juu ya mabehewa ambapo wengi wao hufariki njiani. Milinganyo Yango Marcele, mchambuzi wa masuala ya kijamii, anaamini ajali zaidi huenda zikatokea kama hakutowekwa mikakati thabiti. Wanapakiza watu wengi, mizigo mingi, treni zenyewe ni treni ambazo ziko chakavu za kizamani zaidi. Matokeo ndio hayo, unakuta ajali zinakuwa zimejitokeza mara kwa mara. Serikali inashindwa kupanga mikakati ya kuweza kudhibiti hilo swala. Kwanza kisheria, kujua mida gani treni inastahili kutembea, mida gani sitembee kulingana na hali ya mazingira. Na laiti kama serikali haitaangalia vizuri, kuna wasiwasi kubwa huenda miaka inayokuja ajali zinaweza kuwa nyingi zaidi kuzidi hizo ambazo zimeripotiwa kwa mwaka 2022. Kutokana na ukosefu wa treni za abiria na barabara zinazopitika kwa urahisi, abiria huhatarisha maisha yao kwa kuabiri treni za mizigo kusafiri umbali mrefu nchini DRC. Zuber Ali, DW, Kalemi. Kutokana na mahitaji makubwa ya nishati ya umeme barani Afrika, nchi nyingi barani humo kwa sasa zinaonyesha hamu na nia ya kuzalisha nishati ya umeme wa kutosha, hali ambayo inazifanya nchi nyingi katika bara hilo kufikiria kutumia nishati za nyuklia. Nishati hii inaweza kuzalisha umeme mwingi bila kutoa hewa chafu, lakini kujenga mitambo yake ni ghali sana, inachukua muda mrefu na inahitaji usalama wa hali ya juu. Kwa sababu hizi, ni nchi chache tu Afrika zinaweza kufanikiwa kuanzisha miradi ya nyuklia kwa sasa. Taarifa kamili inaandaliwa na kusomwa na Silvanus Karemera. Wataalamu wanasema nishati ya nyuklia imekuwa na faida na hatari kwa wakati mmoja. Kwa upande mmoja inaweza kutoa umeme wa uhakika, lakini pia imesababisha ajali kubwa katika maeneo mbalimbali duniani, kama vile ile iliyotokea katika kisiwa cha 3 Mile Island katika jimbo la Pennsylvania nchini Marekani mwaka 1979, nyingine iliyotokea katika eneo la Chernobyl nchini Ukraine mwaka 1986, wakati huo eneo hili likiwa chini ya utawala wa Kisovieti. Lakini pia ajali ya nyuklia katika mji wa Fukushima nchini Japan mwaka 2011 baada ya tetemeko kubwa la ardhi pamoja na mafuriko ya tsunami. Kutokana na maafa hayo na mengine, yamewafanya watu wengi kuwa na wasiwasi kufuatia nchi nyingi za Kiafrika kutaka kuzalisha nishati ya umeme kutokana na nyuklia. Kwa sasa Afrika ina kituo kimoja tu cha nyuklia, Koburg Nuclear Power Station, kilichopo karibu na jiji la Cape Town nchini Afrika Kusini. Utafiti uliofanywa na mwandishi wa habari na mtafiti wa masuala ya kisayansi Tristan Taylor nchini Afrika Kusini unaonyesha kuwa nchi kama Korea Kusini, Uchina na Urusi zinaiona Afrika kama soko la baadaye, hasa katika matumizi ya nishati ya nyuklia. Amesema, na hapa namnukuu, Afrika ni soko la wazi kwa wauzaji wote wa nishati ya nyuklia, hasa nchi kama vile Korea, Uchina na Urusi, mwisho wa kumnukuu. Hata hivyo, amesema kuwa nchi za Kiafrika zinahitaji kuwa na mipango bora ya matumizi ya fedha katika miradi hiyo, ikiwa ni pamoja na bajeti pamoja na usimamizi mzuri wa utekelezwaji wa miradi hiyo kabla miradi hiyo kuanza. Lakini Misri inaonekana kupiga hatua zaidi kuliko nchi nyingine za Kiafrika. Kampuni ya Urusi Rosatom tayari inajenga mtambo wa nyuklia huko El Dabaa nchini Misri. Kwa upande mwingine, nchi kama Niger, Mali na Burkina Faso zimesaini mikataba na wadau wa kimataifa, lakini zinaonekana kutokuwa tayari kwa miaka hivi karibuni kujenga mitambo hiyo ya nyuklia. Aliendelea kufanua mtafiti huyo kutoka nchini Afrika Kusini. Mtafiti huyo pia amesema Urusi inafaidi mahitaji ya nyuklia ya nchi za Kiafrika kueneza ushawishi wake. Wanaposaini mikataba ya nyuklia na Urusi, maana yake wanamaanisha kuwa Urusi inawaunga mkono kisiasa, alisema mtafiti huyo Taylor. Lakini akaonya kuwa mikataba hii italeta tija tu endapo italeta mafanikio kwa Afrika. Nchini Afrika Kusini, mtambo wa Koburg unatoa takriban 4% ya umeme unaotumiwa nchini humo. Leseni yake imeongezwa kwa miaka 20 zaidi, lakini kuna wasiwasi kuhusu usalama na matengenezo ya mtambo huo. Kwa upande mwingine, mwanaharakati wa mazingira Francesca De Gaspari alisema, tunapochunguza vizuri mafanikio ya nchi nyingine, hasa zile ambazo zinalichukulia swala nyuklia kwa umakini mkubwa, hasa katika mitambo yao nyuklia, tunagundua kuwa kuna mahitaji makubwa ya kuanza kufanya majaribio ili kuhakikisha tunafikia kiwango cha kimataifa kinachozuia hatari ya maafa yaliyotokea Fukushima na ajali nyinginezo, mwisho wa kumnukuu. Wakosoaji wanasema matengenezo haya hayakufanywa kikamilifu kabla ya kuongeza muda wa mtambo huo kufanya kazi. Ni kwa ripoti hiyo ya Silvanus Karemera ndipo tunakamilisha uchambuzi wa ripoti zetu asubuhi hii, na sasa ni wakati wa makala ya afya yako. DW Afya yako. Ukomo wa hedhi au menopause ni mchakato wa asili wa kibiolojia unaowakabili wanawake wengi duniani. Hali hiyo
huja na changamoto za kibiolojia na kisaikolojia. Lakini pia nimekuwa mkali, yani kuhimili mauzi kama nilivyokuwa mwanzo. Yani watoto wakinikera kweli nakasirika. Changamoto kubwa tunayopata katika jamii yetu ni kwamba elimu juu ya hali hii iko chini sana. Karibu msikilizaji wa DW Kiswahili katika makala ya afya yako. Leo tunazungumzia changamoto za kibiolojia na kisaikolojia baada ya ukomo wa hedhi. Mimi ni Najat Omar. Taasisi ya utafiti wa kimataifa ya masuala ya afya Global Research uliochambua takwimu kutoka kwa wanawake zaidi ya 500 umeonyesha kuwa miongoni mwa dalili za kibiolojia za ukomo wa hedhi ni kupata joto kali, uchovu wa mwili na kiakili, hali ya msongo wa mawazo, hasira na hata tabia za kulia bila sababu. Nimezungumza na Dr. Hassan Mtani, daktari wa magonjwa ya wanawake, kutaka kufahamu ni sababu gani zinapelekea kuwepo kwa mabadiliko ya kibiolojia kwa wanawake ambao wapo kwenye kundi la ukomo wa hedhi. Katika tafiti nyingi inaonyesha hali hii inaweza ikampata mwanamke kuanzia umri wa miaka 40 na inaenda mpaka miaka 58. Na dalili za awali ambazo mtu anaweza kaziona, kwanza anakuwa anarusha miezi, anafuka miezi kupata hedhi, au anaweza kasimama kabisa kupata hedhi, alafu ile hali yake ya kuhisi hali ya hewa nje ikoje inapotea. Kwa hivyo anaweza kujikuta hali ya hewa nje ni baridi kali, lakini yeye anatoka joto kali. Anaweza kujikuta anakuwa ana hali ya kukasirika haraka, kitu kidogo tu kinamkera sana. Kukoma kwa hedhi huambatana na mabadiliko mbalimbali ya kitabia na kisaikolojia yanayotokana na kushuka kwa homoni, hasa homoni ya estrogen ambayo huathiri mfumo wa neva na hali ya kihisia. Tafiti zinaonyesha kuwa wanawake wengi walio katika kipindi cha ukomo wa hedhi hupitia mabadiliko ya tabia kama kuongezeka kwa hamu ya tendo la ndoa au kupungua kabisa, kupungua kwa umakini na mabadiliko ya mfumo wa usingizi, hali ambazo huweza kuathiri mahusiano ya kijamii, utendaji wa kazi na ubora wa maisha kwa ujumla. Mabadiliko hayo yanaendana kabisa na hali anayopitia Bi Maimuna, ambaye sio jina lake halisi, ambaye anasema kuwa zaidi ya mwaka mzima sasa amekuwa ni mtu wa hasira na mara kadhaa jambo hilo linawakera watoto wake na mume wake. Kwanza sana kwa mchofu sana, alafu natoka jasho sana, lakini pia nimekuwa mkali, yani kuhimili mauzi kama nilivyokuwa mwanzo. Yani watoto wakinikera kweli nakasirika. Mimi kwa upande wangu bora nahisi tungekuwa tunakwenda hospitali tukapata ile elimu kwanza, lakini kama kuna yani maana kama kuna tiba yoyote ambayo itaweza kutusaidia, iwe tiba ya kisaikolojia au tiba pia ya mwili, basi ingetusaidia sana. Elimu ina mchango mkubwa kabisa katika kupunguza madhara ya ukomo wa hedhi kwa kuwapa wanawake maarifa sahihi kuhusu mabadiliko ya kimwili na kiakili yanayotokea katika kipindi hicho. Lakini kwa nini elimu hii haitolewi katika jamii? Dr. Hassan Mtani anasema changamoto kubwa tunayopata katika jamii yetu ni kwamba elimu juu ya hali hii iko chini sana, na hii huenda inachangiwa kwamba mambo haya katika jamii yetu yamefanywa kuwa ni siri. Katika tamaduni zetu mambo haya yanakuwa kufanywa siri, hayazungumzwi kwa uwazi sana. Ingawa ukomo wa hedhi ni mchakato wa asili wa kibiolojia, wanawake wanaweza kuchukua hatua madhubuti ili kupunguza madhara yake na kuboresha ubora wa maisha yao. Kwanza, kuzingatia lishe bora yenye madini ya calcium na vitamin D, kufanya mazoezi na kusoma juu ya mabadiliko ya kibiolojia. Dr. Mtani anashauri haya kitaalamu juu ya suala la ukomo wa hedhi na usalama wake. Namna bora ya kumsaidia mwanamke ili asipate athari kutokana na mabadiliko yanayotokea katika kipindi hiki, kikubwa ni elimu kwake yeye, lakini kwa watu wake wa karibu, hasa mume kama anaishi na mume, au pia kwa watoto na walezi wake wengine na wenzake wanaofanya nao kazi makazini. Msikilizaji, ukomo wa hedhi ni mchakato wa kibiolojia na sehemu ya mzunguko wa maisha ya mwanamke. Ingawa mchakato huo huleta mabadiliko ya mwili yanayoweza kuwa kero, wanawake wanaweza kupunguza madhara yake kwa kuendelea kuishi maisha yenye furaha na ustawi ikiwa watapata elimu ya kutosha. Asante sana kwa kutusikiliza. Leo tulizungumzia changamoto za kibiolojia na kisaikolojia baada ya ukomo wa hedhi. Mimi ni Najat Omar, shukran na kwaheri. Na hadi hapo ndipo tunakamilisha matangazo yetu ya asubuhi ya leo, na kushukuru sana msikilizaji kwa kujiunga nasi. Kwa niaba ya wote waliosikika, mimi ni Saleh Mwanamilongo. Uwe na siku njema. Asante sana Saleh Mwanamilongo hapo hivi kwa kutuelekeza vizuri, na vile vile umetutakia siku njema. Nashukuru sana. Wakati huu basi msikilizaji, kabla tujatamatisha, niruhusu
ni kufahamisha kwamba Simama na Kituo hiki kufikia malengo yetu ya uratibu, tupige jeki kuna kwamba tuna kuwa na uratibu mwema. Enda pale kwenye Facebook yetu, kuna link ya PayPal ambao unaweza kuifuatilia. Hiyo link itakupatia fursa nzuri ya kuweza kutoa mchango wako kwenye ule ukuta wetu wa PayPal. Fuatilia hiyo link kwa makini sana, itakupatia fursa ya kufika pale kwenye ule ukuta na utapata maelezo unavyoweza kusimama na kituo hiki. Vile vile basi, iwapo basi una account ya PayPal, basi email hii itakufaa sana, cantona.online254@gmail.com. Ukitumia fursa hiyo, basi utakuwa umetupatia nafasi nzuri sana, kwa sababu mchango wako ni muhimu sana. Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, jukwaa la ukweli, Afrika halisi, sauti yetu na taswira yetu. Haya, ni kupatia kiziba mkonga cha siku ya leo. Tupokee kiziba mkonga cha siku ya leo, msikilizaji. Hivi leo basi nazungumza na wale ambao kwa njia moja ama nyingine wanasema kwamba usiseme nao sana, acha matokeo yako yaseme nao. Kiziba mkonga cha sasa: usiseme nao sana, acha matokeo yako yaseme nao.